Yesu tunakuabudu. Tunakuabudu. Uliyasema usiogope, Baba tunakuabudu. Tunakuabudu. Uliyeniko ambaye niko, Jehova tunakuabudu. Tunakuabudu. Yeah, Mungu wetu, Baba tunakuabudu. Mchungaji wetu, Baba tunakuabudu. Tunakuabudu. Baba yetu, oh tunakuabudu. Tunakuabudu. Umesema unatuwazia mema, Baba tunakuabudu. Tunakuabudu.
tunakuabudu. Tunakuabudu. Ima tunakuabudu. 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 Tunakuabudu Yesu. Ima tunakuinua. Tunakuinua mfalme wa wafalme. Tunakuinua Elshaddai. Tunakuinua Mungu wetu. Tunakuinua Baba. Takatifu Bwana, takatifu wewe, takatifu Bwana. Tunaungana na malaika tukisema mtakatifu. Tunaungana na maserafi tukisema mtakatifu. Mtakatifu. Nyosha mikono yako juu. Mtakatifu Bwana. Mtakatifu Yesu. Pamoja nasi tena jioni ya leo. Baba, asante kwa sababu ya rehema zako na uaminifu wako wa kimbingu. Uhimidiwe kwa ajili ya jioni ya leo ambayo unaifanya. Tazama, ni njema sana katika maisha yetu. Baba, tunakusihi kwa damu yako ya thamani na pendo lako la kimbingu, uachilie neema yako. Useme na kanisa lako jioni hii ya leo. Jaze mtumishi wako Jesse Jonathan na nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Upende wewe mwenyewe kusema na mioyo yetu. Na lihimidiwe na kubarikiwa jina lako. Mioyo yetu inakungoja, tunakuonea kiu na shauku. Tunakungoja e Bwana, tunakungoja kama walinzi waingojavyo asubuhi, kama pana yala unavyoshauku mito ya maji. Ndivyo tunavyokukondea, ndipo tunapokuonea shauku e Bwana. Ukatende kwa Roho ya ukarimu, utubarikie na nguvu yako ya ajabu ikae pamoja nasi. Seme na moyo yetu sasa kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu inua mkono wako mpigie Mungu makofi mengi. Haleluya. Yesu. Yesu.
nisikie. Napo zuru wengi ine sini pite sema Yesu. Yesu, mwambie Yesu. Yesu, ninaomba unisikie. Kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema, nakitazama, nakitazama, magoti napiga pale, magoti napiga pale, nisamehewe. Ebu sema tena kiti chako cha rehema. Kiti chako cha rehema. Nakitazama. Nakitazama. Magoti napiga pale. Magoti napiga pale. Tena Mungu makofi mengi. Hallelujah. Amen. Amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawashukuru sana ndugu zetu wa Praise Team. Asanteni sana kwa kutuongoza katika sifa jioni ya leo. Ninawakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Bwana tena siku hii ambayo Mungu ameifanya ni siku ya kipekee tena jioni ya leo katika ibada hii ya Evening Glory, the School of Healing, mahali ambapo Mungu wetu anatupa nafasi ya kuwepo tena kila siku jioni anasema na mioyo yetu. Ninawakaribisha ninyi ambao barikiwa kwa neema ya Mungu kutumia muda wenu vizuri, lakini pia kuweza kufika katika ibada hii ya jioni. Ni siku ya kipekee tena na mpya sana katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kabla ya kumleta mtumishi wa Mungu, naomba kutangaza
juu ya vitabu kama nilivyosema mchungaji Jesse Jonathan ni mtheolojia ambaye ameandika vitabu na pale nje pana vitabu kadha wa kadha namna ya kusikia sauti ya Mungu na ninaomba wakati ninapomalizia haya matangazo huyu anayerekebisha vyombo hakikisha amerekebisha maiki hii ili ifae kwa mhubiri kuhubiri. Namna ya kusikia sauti ya Mungu. Alafu tuna nidhamu ya maombi. Alafu tuna kumiliki lango la uchumi. Alafu kuna kitabu kingine kinasema malango yako yatakuwa wazi daima. Utajifunza namna ya kukomboa malango yako yaliyofungwa na shetani. Na vitabu vingine vitakuwa pale nje kwenye mlango wa kanisa. Kwa hiyo mara baada ya ibada hii unaweza ukapata nakala ya kwako. Bwana asifiwe. Lakini naomba kutangaza pia kuanzia Jumatatu tutaanza darasa maalumu hapa la masomo ya religious economy. Na mimi ninawaomba tafadhali uwe misionari pamoja nami kuwakaribisha watu wengine watu mbalimbali wana familia, ndugu, jamaa, marafiki. Lakini pia vijana wengi walio graduate university au wale walio karibu na kumaliza masomo yao ya chuo kikuu wanaweza wakaunganishwa na sisi kwenye link yetu ya YouTube na hata wakiwa huko vioni wakapata haya mafundisho. Nasema ni mafundisho yenye kukomboa fikra za watu. Kwa hiyo ni msingi mkubwa sana. Na hatutapata breakthrough just because tunakuja hapa kwa praying and praying, praying and praise and worshiping peke yake. Lazima kuna mambo mengine ya utashi ya kufanya maamuzi. Na ni pekee tu unaweza ukapata life skills, nidhamu au maarifa ya kimaisha na maarifa mengine ambayo yatakusaidia. Kwa hiyo ni mchungaji muombaji sana lakini ni mchapakazi pia. Biblia inasema nitaomba kwa roho lakini nitaomba kwa akili. Nitaomba kwa roho lakini pia nitaomba kwa akili. Kwa hiyo tunamhudumia mtu kiroho, kimwili na kiakili. Huo ndio wito wetu wa kanisa. Kama tunapenda kumpigia Mungu makofi, tungempigia Mungu makofi anayeeleweka. Mtu ni nafsi inayoishi, mtu ni roho ambayo roho hiyo inaishi katika mwili na inafanya maamuzi katika nafsi. Kwa hiyo mtu anahudumiwa kiroho, kiakili na kimwili. Na ndio maana tunaandalia masomo mbalimbali. Kama mchungaji Jesse amepita sana katika kiroho, amewaimarisha watu sana kiroho na ni wito wake wa kiroho sana. Lakini pia tutapita mahali pengine pa kuimarisha katika mambo kadha wa kadha yanayokuzunguka. Na nipende kusema tu kwamba tunapozungumza juu ya religious economy, kanisa, sustaining ya kanisa, ili leo kuwepo na kanisa ni kwa sababu ya religious economy. Yesu alienda kahubiri kiroho kwenye bahari ya Galilaya na pale Tiberia akahubiri sana sana. Anamtafuta Petro, mtu ambaye atamwachia kanisa. Lakini Petro alikuwa akiosha nyavu zake, kwa maana alivua usiku kucha hakupata kitu. Yesu akapiga gospel mbinguni kuzuri, akahubiri mpokeeni Yesu. Hakuna hata Petro akusikia injili. Wavilema wanapona, wanatembea, mabubu yanaongea. Petro hata ashangai. Yeye anajiuliza tu kwamba nina kodi ya serikali sijalipa, nina wafanyakazi sijawalipa, kampuni yangu inaenda kufa, nyumbani sina chakula. Na Yesu yuko pembeni ya bahari anahubiri. Huyo ni Yesu alihubiri, mchungaji mkuu wa kondoo aliyetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ni mwana wa Mungu, ni Mungu. Anamtafuta Petro, anataka kutengeneza kanisa duniani. Lakini alipohubiri injili hiyo peke yake ya kumjenga mtu kiroho, Petro haikumuingia akilini. Lakini Yesu ni mwalimu mwenye maarifa. Akaona huyu mtu ana matatizo ya kiuchumi na ya kifedha. Alafu akamwambia Petro, twende ukavue samaki.
Akamwambia nimejitahidi kufanya kazi usiku kucha sikupata kitu. I have an experience enough ya kuvua samaki zinapatikanaga usiku. Lakini haiwezekani samaki kupatikana mchana. Ila kwa neno lako kwa sababu na kuheshimu na umesema mbele ya watu hawa nisikuvunjie heshima, maana yake uliwahi kuhubiri. Na umehubiri hapa. Unajua hakuna kitu kibaya mchungaji Jesse kama mhubiri kuhubiri alafu akiita watu mbele waje kukata shauri, hasa akiwa mwinjilisti alafu watu hawatokei kukata shauri. Unamaliza maji ya Kilimanjaro kama katoni nzima. Na mimi nimekuwa mhubiri mwinjilisti wa mikutano ya injili. Kwa hiyo unapoita watu kukata shauri unatamani waje wote, hata kama wameokoka waokoke mara ya pili. Lakini ukishangaa unanyosha mkono hola, choni huku mbele hawaji. Yaani unakaa mwisho utabidi uanze kuwapiga mkwara. Naona katika roho mtu akitoka hapa atapata accident mbaya. Wapo watu ambao hawatafika nyumbani leo, asema Bwana, nashuhudiwa hapa kuna mtu ambaye asipookoka Bwana atashughulika naye. Inabidi uchimbe mkwara kama imamu wa msikiti. Lakini Yesu akapiga na mikwara yote, Petro kimya. Kwa nini? Watu wakiwa wana matatizo ya kiuchumi usiangaike kuzungumza nao habari ya kwenda mbinguni. Na mwingine anaweza kaamua hata kuharakisha kwenda, maana hapa pamemshinda kuishi. Hivi tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo kama tulikuwa kwenye daladala siku moja, jamaa mmoja akatukana, akamtukana mama mmoja akamdhalilisha. Tukamwambia konda na dereva wa ile daladala, tafadhali mpitisheni huyu jamaa polisi. Gari sisimame popote isipokuwa tuhakikishe amefika kituoni, na sisi ni mashahidi, lazima atiwe adabu. Akasema katika habari nzuri mlioniambia ndio hiyo hapo. Sina mahali pa kula, sina mahali pa kulala. Kwa hiyo ukinipeleka polisi kwanza, na uhakika wa kulindwa na mtutu wa bunduki, na uhakika wa kula ugali wa bure, yani katika habari njema ambazo mmenisaidia, hiyo ndio jambo la maana. Nothing to lose. Unajua kuna watu ambao ukishafika mahali umekosa dira na mwelekeo wa kimaisha. Nothing to lose. Sasa tukasema tulipokuwa tunashahadaria kumpeleka polisi, mbona tulijaibisha tuliaibika wenyewe? Sema sasa ngoma yenyewe imepinda namna hii, hata polisi haieni. Anasema kwanza nina raha. Yaani tulipokuwa tunaingia polisi tunasema dereva simamisha hapa, mshusheni huyu. Angalau kumshusha barabarani kabla kufika kwenye kituo ndio ilikuwa adhabu pekee. Kwa sababu inabidi tena atafute jiti au jero na kumpeleka huko anakotakiwa kwenda. Hiyo ndio ilikuwa discipline pekee. Lakini polisi anasema sina pa kula. Nyie si mnaenda mnaogopa polisi, mna nyumba, mna gorofa, mna kitanda, mna uhakika wa kula. Nyie si mnaogopa polisi. Mimi siogopi, ukinifikisha hapo kipele kimepata mkunaji. Yaani unajua, well, nothing to lose. Petro alikuwa kwenye hali ambayo nothing to lose. Ameshakata tamaa. Ukimwambia habari ya mbinguni anasema sawa. Lakini habari hizo hazikumuingia. Lakini church, kanisa, Yesu alilistablish kwa theology ya religious economy. Akamwambia Petro twende ukavue samaki. Alivyokwenda kuvua samaki, alipopata samaki, majibu ya maswali yake hakuhubiriwa, alipiga magoti mwenyewe akanyosha mikono akasema, Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Tangu nimehubiri, mnafiki wewe, mbona hukutubu tangu kule nje? Lakini ulipopata samaki Petro akatubu, lakini akawa the first bishop of the church. Ungempigia Mungu makofi mengi ya shangwe. Na Yesu mwenyewe akasema hivi, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya masomo ya religious economy, it is the foundation of the church. So don't miss it. You are welcome. And I love you so much. Nachukua nafasi hii kumkaribisha ndugu yangu Pastor Jesse Jonathan kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana jioni ya leo. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe kwa ajili ya mtumishi wake Pastor Jesse Jonathan. Haleluya. Wangapi wana amani tena jioni ya leo? Ningesikia makofi na vigelegele. Ngapi tulikuwa nao asubuhi? Wale asubuhi. Ngapi alibarikiwa ile asubuhi? Tulikuwa na agenda ya asubuhi ambayo ilitoka tu kwa Mungu na Yesu akatutembelea hapa. Tungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
bila vyombo aendelee kurekebisha kidogo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jioni leo nina furaha sana kwa sababu tumebakiza siku moja kabla tujamaliza semina yetu. Kesho tutakuwa na maombi, kumbuka ni maombi ya ukombozi, tunaita mass deliverance kwa ajili ya kukomboa watu ambao hasa wanaota ndoto mbaya. Unaota unalima, unaota unazini, unakula vyakula ama ndoto mbalimbali. Pengine kama Mungu atatupa neema tutapita pita hapo kidogo. Bwana asifiwe. Bila vyombo. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanasema itakuwa ni vizuri sana? Nasema wangapi wanasema itakuwa ni vizuri? Haleluya. Kesho pia nilipokuwa kwenye maombi wakati nafanya maandalizi ya ibada hii na ya kesho, Mungu akawa amenisemesha tuweze pia kutoa sadaka kesho kwa ajili ya kufungua lango la uchumi kwa maana ya mwaka huu. Tunahitaga sadaka ya Shilo, sina muda wa kufundisha jambo hilo, lakini uweza kupata kitabu changu cha kumiliki lango la uchumi inaweza kukusaidia. Labda pengine labda naweza kuzungumza mawili matatu nikiunganisha vipengele hivi viwili ambavyo nitazungumza siku ya leo nikiwa nimepata neema. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hem, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Nataka ufungue Biblia yako nisome mstari wa muhimu kwenye kitabu cha Mwanzo 22. Nasoma Mwanzo 22. Kwa kesho ni vizuri uje na sadaka yako, na nimekufundisha namna ya kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo ninategemea kwamba Mungu atakuongoza katika njia iliyo sawa. Na of course bado leo nitakuongezea pengele kingine au viwili kwa kadiri ambavyo Mungu atatusaidia. Sema haleluya. Na naamini ya kwamba utawakaribisha na watu wengine, lakini wape amani. Lakini pia kesho ukiweza jioni uje na chupa ya maji. Pia tuna chupa ya maji na udongo wa shamba lako au nyumba unayokaa, kesho uje na maji ya chupa ya maji, whether ya bombani au kama unaweza kununua itakuwa vizuri, ili uweze pia kuyanywa. Maana mengine tutageuza hayo maji kwa imani. Maji kama maji ni kicha kawaida, lakini kwa imani unaweza kuyageuza maji hayo akawa damu ya Yesu kwa imani. Emsema kwa imani. Wangapi wanapenda matendo ya imani? Ya maana Biblia inasema pasipo imani, imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Moja ya kitu ambacho unaweza tembea nacho kama mtu wa imani ni vitendo vya imani. Vitendo vya imani huwa vinafanya imani yako iwe halisi. Ukisoma kitabu cha Yakobo mlango wa pili. Kwa hiyo ndio maana Yesu kuna wakati alikuwa anaombea vipofu akawekea mikono, kuna wakati aliwatemea, alitema mate chini akakoroga tope akaweka kwenye macho, kuna wakati alitemea, ukisoma ile mstari unaona ni kama alitema mate kwenye ulimi wa bubu. Sasa sisemi kwamba Pastor Jesse ataanza kutemea watu usoni, lakini ninachozungumza ulikuwa ni ufunuo wa Bwana Yesu. Kwa nini hakuomba tu, lakini alikuwa anatumia vitendo vya imani? Kwa sababu kitendo cha imani kinafanya imani yako iweze kufufuka. Siku moja utajifunza somo la imani. Sema haleluya. Wangapi wamenielewa nilichozungumza hapa? Kwa hiyo unakuja na sadaka yako, unakuja na udongo, unakuja na maji yako. Tutaombea hayo maji, tutaombea huo udongo ili urudishe. Jana unijuzi. Unajua siku zimekuwa nyingi, hata sikumbuki yule mama tulimwombea. Anasema ana shamba lake, lakini ana shamba la ndugu yake. Kila anayenunua shamba hilo anakufa. Kwa hata ndugu yake aliangukia kununua hilo shamba akafa. Sasa wamejaribu kuwa wanaleta watu wanunue, kila mtu anaogopa. Sasa akawa mjanja, akaamua kuleta ule udongo tukauombea. Naamini hata kufa tena mtu pale, kwa sababu tulivunja vunja hizo madhabahu.
Wangapi wamenielewa ninachozungumza hapa? Kwa hiyo unaweza kuwapigia rafiki zako, ndugu, jamaa, kesho tuweze kupata nafasi ya kuombea hivyo vitu na kuchanganya na sadaka zetu. Na amin, baada ya hapo, labda ni udongo wa dukani kwako, baada ya hapo utaona duka lako linaenda vizuri. Kuna wakati tuliombea maombi haya tukiwa Kariakoo, na unakuta mtu anachukua maji anaenda anamwaga kwenye duka lake, asubuhi anakuta damu kabisa kama mtu ametoka damu, michirizi ya damu, na duka amelifunga. Ngia alikuta mapanya karibu matano, mapanya buku yamekufa. Anajiuliza yamekufaje, yamepitia wapi kwanza? Sababu anafunga mlango vizuri. Kumbe ni mapepo yale ya chuma ulete. Na nakwambia damu za chuma ulete zitamwagika kesho katika jina la Yesu. Ongemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Wangapi wamenielewa nilichozungumza hapa? Kwa hiyo kesho itakuwa ni kindumbwendumbwe ndani ya Kristo. Tutapiga ngoma hii mpaka ieleweke katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari kesho? Na ukiweza unaweza kufunga, unaweza kufunga labda ukaacha chakula kuanzia asubuhi, au ukaacha ukanywa maji peke yake, au ukanywa juice peke yake, vyovyote vile Mungu atakavyokuwezesha. Kile ukiweza kufunga ukachanganya maombi na deliverance yanaenda vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama ulikuwa unaota mandoto manini, inawezekana umebeba mizigo kama yule mama ambaye tulimwombea, alikuwa amebeba mizigo mizito kwa sababu ya mapepo machafu yaliokuwa amemkaa na amekaa ndani yake na bila yeye kujua, na amesafiri nayo mpaka nje ya nchi, amerudi nayo yale anaendelea kumfaidi tu. Lakini asante Yesu kwa sababu yalikutana na Yesu Nazareth, akayapiga ngwana na kuyashughulikia, hayatarudi tena kwa huyu mama katika jina la Yesu. Tungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Okay, nitaka siku ya leo nitazungumza juu ya namna ambavyo Mungu anatumia kifungo cha amani, namna Mungu anavyotumia kifungo cha amani ya Kristo moyoni katika kukuongoza katika mapenzi yake makamilifu. Namna ambavyo anatumia kifungo cha amani ya Kristo moyoni mwako katika kukuongoza katika mapenzi yake makamilifu. Ndicho kitu ambacho tutaanza nacho. Mungu akitupa neema tukimaliza, tutaenda kipengele kingine cha mambo ya ndoto. Alafu kesho tunaweza kuongelea habari ya manabii na namna ambavyo Mungu anaweza kutumia nabii. Alafu tutaingia kwenye maombi. Itakuwa sio kwamba itakuwa ni mwisho, ziko njia nyingi, na ndiposa ni vizuri uende kwenye semina mbalimbali. Na ukiweza soma kitabu hicho cha kwangu cha namna kusikia sauti ya Mungu, utakuta njia nyingi zaidi. Hizi na chagua zile chache kwa kadiri ambavyo Bwana ametusaidia. Haleluya. Haleluya. Nakusomea mstari wa kwanza Mwanzo 22, alafu nitasoma na ule mstari wa 14. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Ndio akasema, mchukue mwanao, tena mwanao wa pekee unayempenda Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Biblia inasema Ibrahim akaondoka alfajiri, ule mstari wa tatu. Na mstari wa pale tatu mwishoni, Biblia inasema akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Mstari wa tano, Ibrahim akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa. Alafu mstari wa tisa, wa nane, Ibrahim akamwambia Mungu, akamwambia yule Ibrahim, akamwambia Isaka, Mungu atajipatia mwana kondoo. Mstari wa 14, Ibrahim akapaita mali hapo Yehova Hire, kama watu wasemavyo hata leo katika mlima wa Bwana inapatikana. Bwana asifiwe sana. Wakati ninaweka msingi wa namna ya kusikia sauti ya Mungu, nilikuambia kwenye Yeremia 7 mstari wa 23, Mungu aliwaambia, niliwaagiza mnisikilize lakini hamkunisikiliza. Matokeo yake badala ya kwenda mbele mlienda nyuma badala ya kwenda mbele. Na nikakwambia maandiko yanaeleza vizuri ya kwamba hiko njia ionekanayo machoni pa watu kuwa ni sawa, lakini mwisho wa hiyo njia ni mauti. Na mimi niseme ukweli ni kwamba
kama kuna moja ya somo tajiri ni la kupata ile tunaita divine direction, namna ambavyo Mungu anaweza kukuongoza. Na toka wakati huo tumejifunza sababu za kutokusikia sauti ya Mungu, tumeona kweli sita za kuhusu sauti ya Mungu, tumeona namna Mungu anavyoongea, na tumeona ufanye nini. Of course labda tuweza tungepata muda tungeona nini ufanye ili Mungu aseme na wewe, lakini zile zile pia za sababu za namna kutokusikia sauti ya Mungu unaweza kujifunza vitu mbalimbali. Lakini ni kuanzia wiki hii nimeshaongelea habari ya njia anazozitumia Mungu, na nikakwambia anatumia sauti ya wazi au audible voice, anatumia maono kwa maana ya visions, alafu anatumia juu ya malaika. Tuliona jana anatumia malaika, msema malaika. Lakini nilizungumza habari ya mazingira, sio mazingara, mazingira. Lakini pia nilizungumza bali hali au hali na mazingira, alafu nilizungumza pia watu wa hekima, watu wenye hekima. Kwa hiyo tumeshaona njia karibu kadha wa kadha, tumeona audible voice ya sauti ya wazi, tumeona maono, tumeona mazingira, tumeona nani watu wenye hekima, na tumeona malaika. Kwa hiyo tumejifunza njia tano. Leo tunajifunza njia ya sita, Mungu anavyotumia kifungo cha amani ya Kristo moyoni katika kuongoza katika mapenzi yake makamilifu. Kama kuna njia utashindwa kuielewa, then basi Mungu hawezi sema na wewe. Ni njia ya amani ya Kristo. Hello. Kwa sababu ni njia huwa naamini kila mtu huwa Mungu anasema naye kwa njia ya amani ya Kristo. Sema haleluya. Angalia, tunapozungumza habari ya amani ya Kristo, tafsiri ya kawaida ni kukamilishwa kwa kuishi vizuri bila mahangaiko moyoni. Tunaposema amani ya Kristo ni ile hali ya kukamilika ndani, kuwa complete with peace, kuwa kukamilika bila kuwa na mahangaiko moyoni. Ndio maana ya amani. Kwa tunaposema amani ya Kristo ni zaidi ya hicho. Amani ya Kristo unaweza kuwa unapita kwenye msukosuko, lakini ndani Mungu anakushuhudia niko pamoja na wewe. Hello. Ungapo anaelewa ninachozungumza hapa. Sasa lazima ufahamu Mungu ndio chanzo cha amani yetu. Kwenye Isaya 9:6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume ambaye ataitwa jina lake. Msema ataitwa jina lake. Anasema ataitwa jina lake. Anasema ataitwa jina lake. Anataja jina la kwanza, mshauri wa ajabu. Paza sauti yako, sema mshauri wa ajabu. Alafu jambo la pili anasema Mungu mwenye nguvu. Msema Mungu mwenye nguvu. Alafu anasema Baba wa milele. Msema Baba wa milele. Alafu anasema mfalme wa amani. Oh haleluya. Wangapi wanampenda mfalme wa amani? Ningesikia makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo utaona ya kwamba Mungu ambaye tunamwabudu ni mfalme wa amani. Ukimpata huyu anaitwa mfalme wa amani. Paza sauti yako, sema mfalme wa amani. Sema mfalme wa amani. Na kwa sababu yeye ni mfalme wa amani, ujue kwamba kinachotokea unapompokea anaingia na amani hiyo. Maandiko yanatueleza, labda nitakusomea misari michache hapa. Kwa mfano kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa 2:5-17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa amekuwa mapya. Neno yamekuwa mapya, kale yamepita, maana kale ulikuwa hauna amani, kwa sababu Yesu ambaye ni mfalme wa amani alikuwa hayuko moyoni mwako. Kwa hiyo unapompokea Yesu, mfalme wa amani anaingia ndani yako. Haleluya. Sasa kisha ingia, aingivi hivi hivi. Anaingia na vyeo vyake vyote, anaingia na sifa zake zote, anaingia na nguvu zake zote. Akiingia ndani yako, kwenye Yohana 14 anazungumzia, anasema tukishika amri zake, anasema nasi, Yesu anasema nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Ukisoma Yohana 14:23
Anapo, Yesu alipokuwa anasema nasi tutakuja kwake, huyo mtu ambaye anashika maagizo yake, alikuwa anazungumzia habari ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapompokea Yesu kwenye maisha yako, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanaingia ndani yako. Shika kifua chako na mnayosema asante Yesu, maana hauko tu kule mbinguni, uko ndani ya moyo wangu. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa anapokuwa ameingia ndani yako, anaingia na amani pia, amani ya Kristo. Angalia kwenye Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 12 mstari wa 13 na mstari wa 27, lakini kusomee huu mstari mmoja. Anasema basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Kwa hiyo unapompokea Yesu unakuwa kiungo na Kristo. Manake Yesu ni kichwa, sisi ni viungo vyake. Ndio maana mtu akikugusa ni kama anamgusa Yesu. Sasa sisi tunakuwa viungo vya Kristo. Kristo anaitwa mfalme wa amani. Kwa hiyo hata sisi ambao ni viungo lazima tutakuwa na amani. Kwa hiyo utaona sasa ninachotaka hapa kujenga ni kwamba ndani ya kila muumini ana amani ya asili ndani yake, amani ya Kristo iko ndani yake. Ukimpokea tu Yesu, unayo deposit, una hazina ya amani. Ili sio amani ya dunia, amani ya Kristo inakuwa ndani yako. Tungepiga makofi na vigelegele. Haleluya. Ningesikia makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana unaona kwenye kitabu kile cha Isaya 52:54 sore mstari wa 10 anasema Mungu anasema agano langu la amani alitaondolewa, asema Bwana arehemuye. Yani Mungu ameahidi hataondoa amani. Unapompokea Kristo, unapoanza kutembea na maisha yako na Yesu, uwe na hakika ameweka agano, hataondoa amani ndani yako. Kwa hiyo amani iko ndani yako. Sema amani iko ndani yangu. Sema amani ya Kristo iko ndani yangu. Sema amani ya Kristo iko ndani yangu. Sasa kutokea kwenye ile amani ya Kristo iliyo ndani yako, uwe na uhakika kwamba ile amani kuwa ndani yako, ikikosekana lazima kuna shida. Kwa nini? Kwa sababu anasema kwa mfano kwenye Isaya 55:12, Isaya 55:12 anasema maana mtatoka kwa furaha, alafu anasema mtaongozwa kwa amani. Mungu ameweka utaratibu wa kutuongoza kwa amani. Anatumia amani kutuongoza. Anatumia amani kutuongoza. Hem sema anatumia amani kutuongoza. Na kwa hiyo ninakuombea kuanzia leo utakapomaliza kujifunza somo hili, acha Mungu akuongoze kwa amani yake katika jina la Yesu. Inasema Mungu akuongoze kwa amani yake katika jina la Yesu. Unaona yule dada wa Uingereza, mnakumbuka ule ushuhuda wa yule dada wa Uingereza alipokuwa ametoka nyumbani ameacha mshumaa. Hakujua kama ameacha mshumaa bafuni kwa sababu balbu ilikuwa imeharibika. Kwa akaenda kazini, alipofika kazini akaanza kukosa amani. Ile amani kukosa, yeye naamini alikuwa na ufahamu fulani kwamba kuna kitu Mungu ananisemesha. Sababu ukiwa na amani ya Yesu, uwe na uhakika ikikosekana kuna shida. Aidha uko mahali sio sahihi, au unasema kitu kisicho sahihi, au unayekutana naye sio inawezekana hana dhambi, lakini sio wakati unapaswa kukutana naye, au inawezekana safari unataka kuianza sio sahihi. Yani amani ya Kristo lazima uombe mpaka Mungu akupe tafsiri ya hiyo kukosekana kwa amani inamaanisha nini. Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Oh, wangapi wananielewa? Kama unanielewa mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Sasa nitakupa viashiria au sifa, tunaita features, au sifa tano au viashiria vitano ambao vinaunda amani. Wangapi wako tayari kuvijua? Kabla sijaanza kueleza faida zile au namna unavyotumia amani, wangapi wako tayari kusikiliza hiyo? Sasa sifa au kiashiria cha kwanza, au ili amani kamilike lazima pakosekane huzuni. Yani huzuni haipo. Mtu mwenye amani hana huzuni. Kukosekana kwa huzuni au ile kuwa being troubled, unakosekana, hamna
ukiona unaanza kuwa na huzuni, ina maana amani hamna. Au amani ya Kristo ipo lakini kuna shida imetokea. Huzuni. Paza sauti yako sema huzuni. Sasa hapa nataka kusomea misari michache hapa. Wakati Mungu alipokuwa na nifundisha kitu hiki, ilikuwa ni jioni jioni, maana nimekuja nimechelewa, hata sijapumzika toka asubuhi mchungaji, najua na yeye hajapumzika toka tumeachana ile ngoma. Lakini ni kwamba wakati mwingine Mungu anakupa chakula fresh ambacho angetamani watu wake wakipokee, wakipokee mara moja. Bwana asifiwe sana. Nimeangalia kwenye YouTube mchungaji, nikuna mahalfu ya watu wanaangalia. Yani kwa mfano masomo ambayo tu hata haya nilifundisha jana, tayari watu zaidi ya 1000 wameshaangalia. Hebu tungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hayo makofi hata katibu kata hawezi kuyakubali. Mwambie mwenzako hata hayo katibu kata hawezi kuyakubali. Tungepiga makofi yenye kitambi hapo. Hallelujah. Kwa kweli mchungaji ni kupongeze kwa kuwa na yale maono ya kuanzisha YouTube. Yani umefanya kitu cha maana sana. Mimi nimetiwa moyo, moja kitu kinitia moyo ni kuona maelfu ya watu. Unakuta somo moja linaangaliwa, kwa mfano Mwambeta, somo moja ambalo ametoa ushunani meangaliwa na watu 17,000. Manake hawa ni watu wengi wanaoangalia kuliko hata wale walio subscribe. Tungemshangilia Bwana Yesu kwa sababu ya jambo hilo. Hallelujah. Hallelujah. Hichi ni kitu kizuri na mimi nitaenda kukiiga katika jina la Yesu. Ni kitu kizuri. Tungepiga makofi kwa ajili ya mtumishi wake, tumpongeze. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi viashiria nitaka nikufundishe ili vikusaidie wakati amani, utajuaje amani imekosekana. Amani inakosekana wakati unapata huzuni. Ghafla unaanza kusikia huzuni. Hello. Angalia Yohana 16 mstari 17. Angalia Yesu anavyosema kwenye kitabu cha Yohana. Niruhusu nisome baadhi ya maandiko hapa kaza wa kaza ambayo yatakusaidia sana kujenga msingi wa hiki. Ukipita hapa kuna mahali pazuri Mungu anakusaidia kufika katika jina la Yesu. Angalia Yohana 16:17. Yesu akasema, basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo? Bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona, na hilo kwa sababu unaenda zangu kwa Baba. Hiyo ni Yohana 16. Hapa Yesu alikuwa anazungumza maneno, kwa hiyo ukisoma hasa kwenye hiyo mstari hapo juu, mstari wa 14 na 15, alikuwa anazungumza, alafu akasema mstari wa 16, bado kitambo kidogo hamnioni, tena bado kitambo kidogo hamtaniona. Na Yesu, Biblia inasema akabadaye akaanza kuwaeleza hii inamaanisha nini. Yesu alikuwa kuna wakati alikuwa anapata huzuni, na alikuwa anafika mahali hata anafika mahali anawaambia, uko mbele utaona, alifika mahali hata anawaambia waende kusali pamoja na yeye. Alipata huzuni. Huzuni ilikuwa kwa nini huzuni? Kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa anaenda kukabiliana nacho mbele. Huzuni. Hebu sema huzuni. Angalia kwenye Mathayo 26, labda utaona vizuri kwenye mstari 22, nikuonyeshe hapa 22. Angalia mstari 22. Hami ni mstari 22. Basi ninyi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, mstari 22. Na mioyo yenu itafurahi kwa furaha yenu, kwa furaha yenu hakuna awaondoleaye. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni. Hawa hawakuelewa sana kwamba Yesu anaenda kuondolewa kwao. Lakini kitu alichogundua, walikuwa na huzuni. Na Yesu aliiona. Akasema nyie sasa mna huzuni. Yesu alikuwa anaondolewa kwao, wakapata huzuni. Kuelewa kwamba Yesu anaenda kufa msalabani vizuri, hawakuwa anaelewa sana. Sawa, walikuwa anamwamini Yesu kwamba hakuna mtu anaweza kumshika. Lakini waliona huzuni. Yesu akawa anataka kuwaambia mna huzuni, lakini hiyo huzuni nitakuja kuwarudishia. Maana itakaa na nyie. Bwana asifiwe sana. Angalia kwenye kitabu cha Mathayo 26. Angalia Mathayo 26 ule mstari wa 38. Angalia Mathayo 26 mstari wa 38, nikuonyeshe hapa kile ambacho pia Yesu alisema. Angalia mstari wa 38. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Unaona, Yesu aligundua kupitia huzuni. Huzuni aliyoipata ilimsaidia kujua kazi alionayo ni kubwa sana.
kazi iliyo mbele yake ni kubwa sana. Kwa hiyo akawaambia hao wanafunzi, nyie wanafunzi, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Alijuaje kwamba kuna kazi? Okay, yeye alikuwa Mungu, alikuwa anajua anaenda msalabani. Lakini ile intensity, ule uzito wa ile kazi, alipata huzuni. Kwa ile huzuni ikasaidia kutafuta waombaji ambao watamsaidia kuomba pamoja. Hello. Kwa unapopata huzuni, kuna kitu Mungu anataka kusema. Kwa sababu amani ya Kristo ikiwa imekamilika, hamna huzuni. Huzuni ikitokea kwa kuwa uko kwa Kristo, huzuni haitokei hivi hivi ovyo ovyo. Hata huzuni ya shetani, yani chochote kiwezi kutokea hivi hivi, kwa sababu wewe ni mwili wa Kristo. Kwa mtu anaelewa, yani nimejikwekea msingi kitu kizuri sana. Yani huzuni haiwezi kutokea hivi kwa sababu wewe ni mwili wa Kristo. Sema mimi ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo sasa ikitokea huzuni usichukulie kawaida. Kuna wakati unasikia huzuni, hauna taarifa yoyote, hauna kitu chochote, hai unasikia huzuni. Bwana, ni kuna huzuni. Ujue something is wrong. Whether kuna kitu adui amepanga au kuna jambo linataka kutokea. Sasa usishangae shangae. Tafuta waombaji kama Yesu alivyotafuta. Mwanze kuomba. Omba mwenyewe. Ukiona bado huzuni ipo, tafuta na waombaji. Kuna kati mwaka fulani baba mkwe wangu alikuwa na nilisikia huzuni. Sikuwa najua ni nini kitatokea. Lakini nikiwa chuoni nikasikia huzuni sana. Huzuni yani ilikuwa ndani yangu, ilikuwa kubwa kiasi kwamba nikaomba na kuomba, nikafunga, nikafunga, sikuona, sikupata breakthrough. Nikawaambia wale watumishi wenzangu kule Mwanza na sehemu nyingine na pale chuoni, nikamwambia hebu tusaidie ni kuomba. Wakaomba na kuomba, yani bado ile huzuni ilikuwa inambatana mimi. Nikampigia na mke wangu na watu wale ambao walikuwa nawajua, nasema tuombe, inaonekana kama kuna jambo bali nataka kutokea. Tukaomba na kuomba, kumbe kulikuwa na kifo kilikuwa kinataka kupiga baba mkwe wangu. Na ni is a long story, lakini ni kwamba kuna watu wakawa wamewinda kumuua na walikuwa wamebeba tindikali. Ni neema ya Mungu leo yuko hai na anasonga mbele. Haleluya. Sababu walimuita wakati anaenda kununua vocha, yani wakataka kumwagia usoni. Ile alipokwepa hivi ikampata hapa, ilimunguza sana na aliteseka kwa muda mrefu, lakini hakufa na leo bado anaona na maisha yanaendelea. Tungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo siwezi jua ile huzuni kama Mungu asingeitumia ikanisaidia kuhamasisha waombaji, pengine ningekuwa nimepoteza baba mkwe. Kwa kuna wakati ambapo unapata huzuni, wewe unaichukulia tu kawaida. Kwa unaenda unajifariji, unasema ngoja nikaangalie movie. Achana na mambo ya movie. Ingia kwenye maombi, omba mpaka Mungu akupe breakthrough. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Inakuombea, yani ndio maana nikwambia ukijua hii njia, this is the simplest way to hear the voice of God. Bwana asifiwe sana. Wangapi wameelewa kutokea hapa? Sasa kiashiria kingine cha pili sasa, au jambo la pili ambalo inaumba ambalo litakusaidia kujua amani, ni kukosekana kwa mahangaiko ya moyo. Yani amani ya Kristo huwezi pata mahangaiko ya moyo. Ukishaanza kupata mahangaiko ya moyo, ujue something is wrong. Ukishaanza kuona unapata mahangaiko ya moyo, emsema mahangaiko ya moyo. Angalia kitabu kile cha Mathayo ule mlango wa 11. Angalia Mathayo ule mlango wa 11 mstari 28. Angalia Mathayo 11 mstari wa 28 na 29. Mathayo, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, nasomaga maandiko mengi kweli kweli. Lakini Mathayo 11 mstari 28 na 29. Biblia inasema, "Njoni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Sema Mungu atatupumzisha. Mstari wa 29. "Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu." You see, ukiwa na Kristo unapata raha nafsini mwako. Huwezi pata mahangaiko. Unaona kuku, mahangaiko ni kama kuku anayetaka kutaga. Ghafla hautulii, unasikia mahangaiko. Jue tayari kuna kitu kinaendelea. Sasa badala ya kuwa na mapepe, unajua tatizo letu tunakuwa na mambo mengi. Mungu anataka kusema nasi, lakini tunakuwa na mambo mengi, hatutulii kusikia Mungu anataka kusema nasi. Ukijisikia mahangaiko,
ujue something is wrong. Amani haipaswi kuambatana na mahangaiko. Mahangaiko sio sehemu ya amani ya Kristo. Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Kwa nini? Kwa sababu anasema jitieni nira kwangu. Kwa sababu ndani ya Kristo tuna furaha. Ndani ya Kristo ukimpata Kristo unapata amani. Wangapi ni mashuhuda wa hilo jambo? Ungesikia makofi na vigelegele. Hallelujah. Ningesikia makofi na vigelegele. Angalia Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 2. Angalia Wagalatia mlango wa 6 ule mstari wa 2. Nikunyeshe kitu hapa. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Wagalatia mlango wa 6 ule mstari wa 2, Biblia inasema hivi. Angalia Biblia inavyosema. Anasema mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Mchukuliane mizigo. Mungu asingependa tubebe mizigo. Kuna mtu anasema Bwana nina mzigo. Mungu asingependa. Ndio maana anasema sijisumbue kwa neno lote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba. Mizigo ni ya Yesu. Yesu ndio anataka atusaidie hiyo mizigo. Yeye angependa mimi na wewe tuishi bila mahangaiko ya aina yoyote. Kwa chochote kinachotokea kinachosababisha mahangaiko, kuna wakati Mungu anataka kusema kitu kwenye kupitia hiyo njia ya mahangaiko. Sema haleluya. Sasa angalia nikuonyeshe kilichotokea kwa mtumishi wa Mungu Paulo. Angalia kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 27. Mnakumbuka nimewahi kusoma hii na nimewahi kuhubiri hii ya Matendo ya Mitume 27. Lakini nadhani kusomee uone ni Petro, ni Paulo alijuaje kwamba hii meli itaanguka. Alijuaje kwamba watu huko hii safari hawatafika salama. Kuna namna mahangaiko yalimkumba. Kwa nini alifika mahali wanaume wakapata shida baadaye wakaokolewa na mbao? Kwa nini? Kwa sababu kabla wajaanza safari kuna kitu Mungu alikuwa amesema na mtumishi ambaye anaitwa Paulo. Angalia kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 27 mstari wa 9 na wa 10. Anasema na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikiwa ina hatari sasa kwa sababu ya siku za kufunga zilizokuwa zimekwisha kupita, Paulo akawaonya. Emsema Paulo akawaonya. Sema Paulo akawaonya. Angalia mstari wa 10. Akawaambia wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi sana. Ninaona. Emsema naona. Anawaambia wao jamaa anasema naona. Naona hii safari itakuwa na madhara na hasara nyingi. Si shehena na si merikebu tu, ila maisha yetu pia. Unaona? Naona. Alionaje? Ndani yake alianza kupata mahangaiko. Paulo ghafla alianza kupata mahangaiko akasema ninaona, ninavyosikia ndani moyo wangu, hii safari sio nzuri. Mbona na mahangaiko? Hao watu kwa sababu yeye alikuwa mfungwa, hawakumsikiliza. Na matokeo yake wakapata kweli hasara kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Hello. Mahangaiko ni kipengele kimoja wapo. Kikitokea ujue amani ni alert ya amani kwamba amani imekosekana. Na kama amani imekosekana, rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, mbona haya mahangaiko yametokea? Aliponiambia tu jambo hili, pametokea mahangaiko. Yamenikaribisha kweli kwamba kutakuwa na kitu hiki kizuri, lakini mbona nimepata mahangaiko? Ukishaona hivyo, ujue kuna kitu Mungu anataka kusema na wewe. Sasa badala ya kuwa na haraka, mwambie tuendelee kuliombea hili jambo. Tuendelee kufanya nini? Kuliombea hili jambo. Alafu upate muda wa kwenda kuomba. Na uombe na kuomba hasa kwa kunena kwa lugha, ukiwe kama Mungu amekupa amekujaza nguvu za Roho Mtakatifu na unanena labda kwa lugha. Ukiomba kwa muda mrefu utashangaa Roho Mtakatifu atakusaidia kujua hicho kitu kinachoendelea. Unapata mahangaiko. Hebu sema mahangaiko. Ninakuombea Mungu aseme na wewe mwaka huu katika jina la Yesu. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Ningekupa maandiko mengi, lakini nataka tuone kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu au sifa ya tatu ya amani ya Kristo ni kukosekana kwa hofu. Ukiwa na amani ya Kristo huwezi kuwa na hofu. Sababu amani ya Kristo inatupa nje hofu. Lakini ikiwa una amani ya Kristo afu ghafla ukakuta umepata hofu, hiyo hofu ni ishara fulani kwamba something is wrong. Hello.
Kisabu Mungu akukumbia, mimi na wewe tuwe watu wa hofu. Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Mungu akukumbia hivi. Kati fulani nilipokuwa shule, wakati nimeokoka tu mwanzoni, nilikuwa na hofu. Sasa kumbe Mungu alikuwa anataka kunionyesha kitu na mimi sikujua. Kwa nilikuwa nikienda kwenye chini ya mti, labda kwenye viwanja vya mpira pale shuleni, alafu nikikaa nikisikia upepo nakuwa na hofu, narudi tena kule bwenini, naomba kidogo, nafungua macho, au nikiamka usiku nataka kuomba, nikisikia kama kitu kimegusa bati nalala, najifunika na shuka. Hofu, hebu mwambie mwenzako hofu. Muulize mwenzako, wewe una hofu? Unajua kuna watu wana hofu, hiyo amani manake imekosekana. Sasa wakati nimehangaika na hiyo, Mungu alikuwa anataka kuniambia kitu. Siku moja nikiwa nimelala, nikaona moto unatoka kule juu, rundo la moto linatoka juu kwenye maono. Sasa nikashuka. Sasa nilikuwa nimefundishwa mwanzoni kwamba ukiona kitu cha hatari kemea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nikawa nimebaki, nimekuwa standby na bastola yangu ya jina la Yesu. Nikuwa standby kwenye maono. Sasa ninaona live, sasa moto unashuka, unateketea, unakuja kutoka juu, unashuka. Nikabaki na jina langu, sema ngoja nione nini kitatokea. Ikitokea kitu cha shetani nitatumia jina la Yesu. Ule moto ukafika pale chini pap, alafu ikatoka sauti kwenye ule moto ikasema, usiogope maana niko pamoja na wewe. Haleluya. Toka siku hiyo mimi wasiogopi. Yani mimi naweza kwenda mahali popote, siogopi kabisa. Haleluya. Ninakuombea amani ya Kristo ikatupe nje kila aina ya hofu katika jina la Yesu. Oh, wale washeni wangepiga makofi na vigelegele. Sasa ukiwa na safari ghafla ukasikia hofu, sio ile hofu ya hii ya kawaida, nazungumzia ile hofu imetokea, wewe ni mtu jasiri, hayo ukasikia kama kuna hofu fulani, ujue kwamba Mungu anakuambia kuna kitu ambacho sio sawa. Sasa wewe kwa kuwa ukijui, unaweza kuanza kuomba Roho Mtakatifu akusaidie. Unaweza kunena kwa lugha, au unaweza kuomba kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie, au unaanza kukemea, kuvunja kama kuna kitu chochote kibaya. Kwa kufanya hivyo inakusaidia, kama kulikuwa na hicho kitu kibaya hakitakupata katika jina la Yesu. Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Sikuwa kwa tunasafiri na basi, nikasikia hofu. Kwa hiyo nikaanza kuomba. Nikasikia na sauti inaniambia omba, nikaendelea kuomba. Hii ni safari nyingine. Nilikuwa naenda huko kijijini huko Geita huko ndani. Sasa nilipokuwa naomba, nikaomba na kuomba. Nilipokuwa nakaribia hilo eneo, kukawa natokea, nikasikia amani. Kwa hiyo nikatulia. Ile basi ikapita mahali ikayumba likabinuka lile basi. Watu wakaumia sana. Lakini mimi yani hata sikupata hata mchubuko hata mmoja. Nikatoka nikiwa salama. Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Oh, washeni wangepiga makofi na vigelegele. These are the practical thing. Kwa hiyo unataka kuongozwa na Mungu, uwe mwangalifu. Na ndio maana kama kuna hofu ya shetani, tutaishughulikia kesho, lazima iondoke ili amani ya Kristo ikibaki, ibaki ikiwa salama, ikiwa kamili. Na ikibaki ikiwa kamili, hofu yoyote itakayokuja baada ya hapo, ujue Mungu anakuongoza kitu. Ngapo nenelewa ninachozungumza hapa. Angalia nikuonyeshe maandiko hapa kwenye kitabu ya Kumbukumbu ya Torati ule mlango wa 9. Angalia Kumbukumbu ya Torati ule mlango wa 9, ule mstari wa 18 na 20. Kumbukumbu ya Torati mlango wa 9 mstari wa 18 na 20. Angalia maandiko yanasema hivi, mstari wa 18 na 20. Anasema hivi, nikaanguka nchi mbele ya Bwana siku 40 usiku na mchana. Kama pale kwanza sikula chakula wala kunywa maji kwa sababu ya makosa yenu yote mlioyakosa. Huyu ni Musa anasema, kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana kwa kumkasirisha. Mstari wa 19, kwa kuwa niliogopa hasira na makamio aliyowakasirikia Bwana kutaka kuwaangamiza, lakini Bwana alinisikia wakati huo. Bwana akamkasirikia sana Haruni, akataka kumwangamiza. Nikamwombea Haruni naye wakati huo. Unaona, mstari wa 19, kwa kuwa niliogopa. Yani ndani yake alipoogopa akaenda kwenye maombi, umeelewa? Aliogopa, hofu ile ikamfanya aingie kwenye maombi. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Aliogopa, ule uoga ukamfanya aingie kwenye maombi. Musa akawaombea Haruni na wana wa Israeli ambao Mungu alikuwa anataka kuangamiza wote.
Ninakuombea Mungu akuongoze kwa njia hii ya amani ya Kristo katika jina la Yesu. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Mnakumbuka habari za Yona? Wangapi wanakumbuka habari za Yona? Walipokuwa wamesafiri, walipata hofu. Walipopata hofu ikawafanya wapige kura. Unaona? Ile hofu iliwasukuma, kisoma mlango wa 3. Ile hofu Yona 3, utaona hofu ndio iliwafanya waweze kujua something is wrong. Wakapiga kura wakagundua kumbe kuna mtu amemuingiza ambaye hayuko katika kusudi la Mungu. Em sema hofu. Sizungumzi ile hofu ya kawaida kwa sababu wewe ni mtu wa amani. Sio kama wangapi wananielewa ninachozungumza hapa. Ndio maana nilikuwekea msingi. Sikwambii wewe unapaswa kuishi na hofu. Nakwambia hofu ikitokea ujue amani imepungua. Na amani ikipungua kwa sababu ya hofu, kuna kitu Mungu anataka kusema. Em shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Angalia Korintho wa 2. Kuna sijui kama ninaweza kukuonyesha hiki kitu na Mungu, naomba Mungu anisaidie uweze kukiona hiki. Korintho wa 2 ule mlango wa kwanza mstari wa 8 na wa 9. Niliwahi kuonyeshwa ili andiko sijui kama nimelipatia. Korintho wa 2 mlango wa kwanza mstari wa 8 na wa 9. Anasema maana ndugu atupendi msijui habari za ziki ile iliyotupata katika Asia. Paulo anawaeleza wa Korinto. Maana ndugu zangu, hatupendi msijue habari za ile ziki iliyotupata wakati tukiwa kule Asia. Ya kwamba tulilemewa mno. Tulilemewa mno kuliko nguvu zetu. Hata tukakata tamaa ya kuishi. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu. Ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu hawafufuae wafu. Nataka uone hapa anasema, naam sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti. Neno tulikuwa na hukumu ya mauti manake walikuwa na hofu ya mauti. Halo? Wakiwa Asia walizidiwa wakawa na hofu ya mauti. Kumbe ya Mungu alichukua analenga kuwaonyesha kwamba hawapaswi kujitumainia. Ndio maana akaruhusu kifungo cha amani kipungue, hofu ya mauti iingie. Ilipoingia hofu ya mauti wakagundua kumbe hatuishi sisi wenyewe, tunaishi kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Hem shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa kuna wakati mwingine unasikia hofu ya mauti, kumbe sio kwamba Mungu anataka kukuua, lakini pengine umeanza kuiliacha kusudi la Mungu, umeanza kujitegemea wewe mwenyewe, kwa maana ya kwamba umepata kiburi cha kufanya mambo yako bila kuangalia lile kusudi, bila kusimamia lile kusudi ambalo Mungu amekuita. Sasa Mungu kukuonyesha kwamba wewe ni mimi nikikuacha hauna kitu, anaruhusu hofu ya mauti. Hii hofu ya mauti ikikupata, ghafla unakumbuka kwamba kuna Mungu. Unaenda kwa Mungu, unarudi kwenye ule mstari. Unaona jinsi ambavyo Mungu anatuongoza. Tungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema ninakuelewa mchungaji. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Jambo la 4 hapa nitazungumza kwa kifupi ni kukosea, yani kuwa na ukiwa au upweke. Ghafla unasikia kama kutaka kujitenga. Wangapi umewahi kuwakuta? Yani sio kwamba umetenda dhambi, lakini unasikia tu upweke. Ninapozungumza habari ya upweke, nazungumzia habari ya ile ya ukiwa. Ghafla unasikia hutaki kukutana na watu. Nafikiri hicho kitu kilichompata Pastor Kimaro alipokuwa kule Moshi. Na licho kilichonipata, kuna wakati huwa unakuta unaona kabisa mahitaji ni mengi, watu wengi, mialiko ni mengi, lakini hutaki kwenda mahali popote. Unasikia tu ukae kwenye chumba chako au ukae kwenye chumba cha maombi basi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatumia ile upweke, ile hali ile ya kutaka kukaa katika hali ya ukiwa, ili upate nafasi ya kukaa na Mungu. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Jamani, wangapi haya mambo, wangapi wamewahi kuyaona kwenye maisha yao? Ndio maana utagundua Mungu anasema nami kila mara, lakini mimi sielewi. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Hem shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Utaona, ndio maana Yona kwenye Yona 1:5 alipoona mambo yameharibika akajitenga, akaenda kule chini kwenye meli, chini kabisa akalala. Kwa nini alilala? Kwa sababu aligundua nimemkosa Mungu. Na kukosa kwangu Mungu nimeleta matatizo yote haya kwenye email.
Na hata ile kura ilipopigwa ikamwangukia yeye, akamwambia wewe ndugu, wewe uone ni shida watu tunaangamia, wewe uko melala. Akamwambia wala msisipata shida, ni mimi nimesababisha yote haya. You see, alipata upweke ile ikamsukuma kukaa kwenye magoti na kukaa huko kwenye milikulala. Alipokaa kule ikawasaidia wengine kujua kwamba misukosuko hii imesababishwa na chanzo ni hiki. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Kwa sasa kuna watu wengine wanapata hiyo hali ya upweke kutaka kujitenga ili wapate hiyo, Mungu anataka wajitenge ili wapate hiyo fursa. Hawajitengi. Sasa kwa sababu hawajitengi, kinachotokea madhara yanawapata. Yakiwapata, kumbe wangejitenga wakapata maombi, wangepata nafasi ya kushinda hilo ambalo lilikuwa linakuja mbele yao. Oh, ninakuombea Mungu akubariki na akusaidie katika jina la Yesu. I have a testimony. Na ushuhuda. Tafadhali, hata kama utachelewa kwa dakika tano, wangapi wananielewa sawa sawa. Lakini kuna kitu ambacho Mungu amesema sana na mtumishi wa Bwana. Na huu ni ufunuo wa peke yake. Kupata nafasi ya kujitenga, private time, kuwa na faraga. Na mara nyingi unasikia msukumo wa ndani kwamba unapaswa kuwa peke yako. Hakuna mahali Jesse panapobadilisha maisha ya mtu kama kuwa peke yako. Kwanza nitaanza, kuna wakati Yesu alichukuliwa na Roho Mtakatifu akapelekwa jangwani. Kule akakaa peke yake siku 40. Na shetani alimjaribu pale kwa siku 40. Lakini hapo alipata nafasi ya kuongea na Mungu, alipata nafasi ya kuongea na shetani, alipata nafasi ya kumshinda shetani daima. Hivi tuna watu tunazungumza na watu wanaonielewa hapa. Hiyo ni habari ya Yesu, akakaa peke yake. Lakini katika injili zote za Paulo, za Marko, Luka na Mathayo, Yesu mara kadhaa ameenda mahali pasipokuwa na watu, peke yake. Yaani naomba unisikilize sawa sawa. Peke yake. Akakaa pale peke yake. Hana mwanafunzi, hana nini? Peke yake. Na hii peke yake ina maana kubwa sana, sana, sana. Narudia tena kusema ina maana kubwa sana. Wakati mwingine kanisa ambalo limefaulu la kutembea na upweke na faraga ni kanisa la Roman Catholic. Hili limesababisha mapadri na masista kujitenga. Hawana I love you, I miss you. Hiyo haipo kwao. Hawana cha familia, hawana cha mke, hawana cha watoto, hawana cha mume. Na angalia makanisa haya, yawe ya manabii, yawe ya mitume, yawe yanayotembea na hama, wawe wanatembea na helikopta angani, wawe wa makanisa gani. Lakini hawawezi kuwa a very strong and historical church, very theological church, kama ilivyo kanisa la Roman Catholic. Angalia shule zao, uziangalie sawa sawa. Angalia mwenendo wao, mambo yao huwezi kuyasikia ovyo ovyo. Kwa sababu gani? Wana nafasi ya utulivu. Mimi nimekuwa na marafiki na mapadri sana. Na nimekwenda kwenye vituo vya mapadri mara nyingi. Unakuta kuna wakati ambao padri anakuwa na kipindi cha kutafakari cha kimya. Nilikwenda mpaka Egypt. Tukakuta pale Misri, pale ambapo Musa alikuta kijiti kinawaka bila kuteketea. Pale kanisa la Roman Catholic wamejenga kanisa. Na kuna mapadri wametoka dunia nzima, dunia nzima. Wako pale usiku na mchana kwa utulivu, wanatafakari, wanasali. Unapangiwa miaka mitatu, baadaye utahamishwa, ataletwa mwingine. Wako hapo ni watawa, wamenyamaza kimya. Lakini ndani yao kuna nguvu ya tofauti. Hebu naomba kama unanielewa sawa sawa. Sasa unajua kuna madhehebu, na mimi sio Mkatoliki, na mimi ni Mlutheri, na pengine Jesse naye pia sio Mkatoliki, na wewe unawezekana usiwe Mkatoliki. Lakini natumia kama reference namna upweke ulivyo wa maana, na namna ambavyo theolojia ya upweke, kanisa la kwanza Roman Catholic, ambavyo namna ambavyo wameiendesha vizuri, na imeleta matokeo mazuri katika kanisa. Si kwamba nataka kuambia wote mkae wa Katoliki, hapana, wala mkae mapadri, hapana, lakini kutumia nafasi ya upweke, nafasi ya ukimya, nafasi ya faraga, nafasi ya kuwa peke yako. Haleluya. Lakini sasa nirudi kwenye Biblia. Ni kuambia kitu ambacho kinaweza kuleta changes kwenye maisha yako. Mimi nakumbuka, nilishasema tena mara kadhaa, katika maisha yangu,
kitu ambacho kinaniletea changes katika maisha yangu ni kupata nafasi ya faraga. Twende taratibu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Mungu binasema Yakobo alipojitenga akawa peke yake. Jesse, do you understand? Yakobo alipojitenga akawa peke yake. Hapo ndipo malaika alipokuja akashindana naye na akambadilisha jina kutoka Yakobo kwenda Israel. There is no changes ya kutoka kwenye Yakobo kwenda kwenye Israeli. Lakini huko Kariakoo sokoni hawezi. Yaani huko kwenye makelele una mahangaiko ya kwako, alafu unahitaji upate economic changes, upate divine changes, upate spiritual changes. You will never change unless otherwise you have to be alone somewhere. Hebu punga mkono wako pamoja na Biblia inasema Yakobo alipokuwa peke yake, malaika alikuja akaongea naye. Wakashindana usiku kucha. Ndipo Mungu akamwambia, tangu sasa hautaitwa Israeli. Theological point of view ambayo nataka nikufafanulie hapa. Kwa nini alipokuwa peke yake ndipo malaika alikuja? Kwa sababu malaika alikuja ili ashindane naye. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna no. Mimi ndio mchungaji, rudi keti. Natumia kura ya bunge. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Nataka nikuambie kitu cha kukusaidia kwenye maisha yako. Kwa sababu nimeona imesaidia maisha yangu na huu ushuhuda unaoishi. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa kama angekuwa na mke wake na watoto na wafanyakazi, malaika wakaanza kupigana, angeamuliwa. Are we together? Wangetokea watu wa kugombelezea ugomvi. Alafu wangempiga malaika kwa sababu alikuwa na walinzi, alikuwa na wafanyakazi, alikuwa na watoto, alikuwa kina Simeon, walikuwepo wanaume mikubwa yenye kifua. Lakini ili Mungu ashindane naye na ambatize kutoka Yakobo kwenda Israeli, alikuwa alone. Alikuwa peke yake. Sasa sijui kama kwenye maisha yako ulishawahi kutafuta mahali pa kuwa peke yako. Jesse Jonathan waliishi kwenye ndoa bila mtoto. Na siku moja Jesse aliondoka nyumbani peke yake, wala hakwenda na mke wake. Pana mahali panaitwa kwenye jiwe pale Mwanza. Dar es Salaam hakuna mahali pa hivyo. Yaani hicho ndio kishida ninayoipata hapa Dar es Salaam. Even myself ni muombaji, lakini naona upungufu mkubwa hapa Dar es Salaam. Pana makelele ya magari, pana makelele ya familia, pana kila kitu. Lakini hakuna mahali pa utulivu. Mwanza kuna mahali panaitwa kwenye jiwe, sio? Kitangini. Jesse akaenda pale. Kule hakuna liturujia. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna askofu, hakuna padri, hakuna mchungaji. Somewhere you have to go yourself kutulia na kuomba. Jesse alipokwenda kwenye lile pango akaomba. Aliporudi wiki iliyofuata waliconceive na wakapata mtoto. Hayo makofi hayatoshi, ungeinua tena mkono wako, ungempigia Mungu makofi mengi sana. Kuna kitu ambacho kinakosekana leo. Faraga. Yaani kuna kitu ambacho kinakosekana leo. Yaani hauwezi kwenda. You have to have the time to think. Unahitaji muda wa peke yako. Sasa shida ndio hiyo kwamba hata kuzima tu simu yake. Yaani hata kuzima simu. Mimi kuna rafiki yangu mmoja, simu yake saa zote iingie message yumu. Hey WhatsApp yumu. Hey yumu. Sijui vipi president yumu. Namwambia wewe kituo cha polisi au fire. Hata fire kuna wakati mwingine unapiga, unakuta hata hawapo. Yani you have to have the time to think. My dear friends, kuna skills za maisha. Na kama ukifikiri ya kwamba kwa kunyoosha mikono na kuomba tu peke yake panaweza pakaleta changes kwenye maisha yako. No. Kuna mambo ambayo ni ya msingi na lazima tukuambie. Sasa Biblia inasema hivi. Yesu alikwenda mlimani peke yake. Alipokuwa anaomba peke yake, anaenda na wanafunzi, anawaambia baki hapa. Akaenda mbele, akaambia kina Petro baki hapa. Akaenda mbele, akaenda kabaki peke yake. Musa na Elia na wakamtokea, wakazungumza naye alipokuwa alone.
wakazungumza naye habari ya kufariki kwake. Asinge wale wanafunzi waliona wingu tena likawatenga. Kwa nini? Yani Mungu ni Mungu mwenye mahali pa kukutana na mtu, very privacy. Potelea mbali, acha nikufundishe kitu jioni ya leo. Sasa Mwanza kuna hilo eneo la kuombea. Nilienda Mbeya Kiela, nikakuta mlima mzuri sana. Nikamwambia Mwambeta, huu mlima ufanyeni kuwa mlima wa maombi. Hawajaweza kufanya hivyo. Juzi nikaenda Moshi. Nikaenda Moshi nikakuta kitu cha ajabu. Hii barabara ya Himo to Moshi, kuna mahali pana mlima hapa katikati hapo Uchira. Nikakuta kuna mlima ule una watu wanaondoka wanaenda wenyewe, wanapandisha watoto hao. Hakuna, ni mlima tena ni land ya serikali, wala sio ya mtu binafsi. Porini wanapanda pale mlimani, wanaenda wanaomba. Nikapokea shuhuda za watu ambao wanasema wakipanda na watoto hata kama wanavuta bangi, akirudi hiyo hamu ya bangi imeisha. I don't know. Mimi sielewi kitu ambacho kinatokea hapo. Lakini at least ni mahali pa faraga. Hapa Dar es Salaam na Pwani hapa tuna mapori mazuri sana hapa. Lakini haijatokea tukapata mahali pa kuombea kama garden place. Mahali Yesu alikwenda kubadilishia ulimwengu ni kwenye bustani ya Gethsemane. Hapo ndipo alipokwenda akaomba. Lakini hapa naona bado pana shida kidogo. Na the church, they must think about that. Lazima tufike mahali tufikirie juu ya jambo hilo. Na nataka nikuambie mpendwa, juzi nilikuwa kwenye maombi. Nilipoondoka hapa nikamwambia nimeenda kwenye maombi na critical evaluations. Lakini nataka nikuambie, sio kama nimeanza juzi. Nimeanza nikiwa peke yangu nalala kwenye milima. Na nataka nikuambie, unakwenda kwenye milima siku saba, siku ngapi, namna ambavyo unapata revelations, ufunuo na kuisikia sauti ya Mungu, unatamani hata usishuke hapo. Nakwambia kuna wakati nilicha nikapiga magoti, nikakuta suruali imeshaliwa na mchwa, sina hata habari. Nilikuwa nalala kwenye milima. Lakini nilipoinuka baadaye nikaona hapana, haitoshi. Siku 40 nimekaa kwenye kituo cha faraga na maombi kule kwa masista huko Moshi. Actually ni mahali pa utulivu, lakini hapajafikia mahali pa kimsitu msitu, pa kipekepeke ambacho nakifikiria. Nilipokuwa usharika Kariakoo nikaestablish kujenga kituo cha faraga na maombi porini huko Bagamoyo. Ukitoka Bagamoyo mjini unaenda kilomita 15 ndani, napakana na msitu wa taifa wa hifadhi, na huko kuna nyani, hakuna binadamu. Huko ndiko tulikuwa tunajenga hicho kituo cha faraga na maombi. Kabla sijakimaliza nikahamishiwa Kijitonyama. I don't know what is the next, lakini I believe Mungu atafanya yale maono ambayo nilikuwa nimefikiri yafanyike. Nia yangu ni kwa namna Mungu alivyonisemesha na alivyosema na mimi. Unaona Kimara, unaona huduma Mastai Kimara, na pengine unaweza ukaona huduma yangu. Ilitengenezwa na siku tatu tano zisizozidi saba tulijitenga tukaenda kukaa nyumbani kwa askofu pale Lole kwenye private house, nyumba ya askofu Shao. Tukakaa kwenye nyumba ya askofu, Mastai akiwa amepata depression kubwa na akiwa amepimwa na daktari kwamba moyo wake una matobo, na tumempima taasisi ya moyo na tulikuwa tunafanya process ya kumpeleka India, na mimi nilikuwa mchungaji mwanafunzi wake. Yeye alikuwa mchungaji wangu wa Kunduchi na mimi nilikuwa mchungaji mwanafunzi. Kwa hiyo Mastai akawa anakufa. Huyo angeshakufa. Yaani nikimuona hivi namwambia sina haja ya muujiza wa Lazaro kufufuka. Wewe ulikuwa umeshakufa. Bwana amekufufua kutoka kwa wafu. Taasisi ya moyo ilithibitisha with no doubt na maprofesa wa Kunduchi kwamba ana shida ya matundu ya moyo. Kumbe hajawahi kutulia, ndani yake kuna makelele. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Yaani humo ndani una makelele, una kelele za kufanyiwa visa, una kelele za majeraha, una kelele za matatizo, una kelele za... akanipigia simu nikiwa chuoni. Nikamwambia Mastai, ukikata hiyo simu direct uje. Na mimi nikampigia baba askofu Shao, nikamwambia yeye anakaa Moshi mjini, nikamwomba nyumba. Nikamwambia naomba nimlete mchungaji ambaye amepata depression kubwa. Kwa hiyo nikaenda kukaa naye pale. Anaamka usiku anapiga kelele kama mwenda wazimu, lakini ni naye. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Tukatulia pale.
Yeye alikuwa ameniambia kwa makwazo niliyopata sina tena sababu ya kuwa mchungaji kwenye hili kanisa. Nikamwambia hauondoki, hauendi popote, bado utabaki kuwa mchungaji hapa. Let be, acha tukae hapa paka Mungu atakaposema nasi. Tukajitenga na kelele za dunia, tukakaa hapo. Nataka nikuambie Mungu alisema nasi na ndicho kinachotokea hapa, ndicho kinachotokea Kimara na bado vitatokea vikubwa zaidi. Pigie Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Juzi nimeenda pale Kimara nikakuta magorofa mastaa yamejenga. Naangalia ule umati unaokaa mpaka kule nje. Nikamuuliza, wewe kama Mungu alikuwa ameweka maono ndani yako na ulikuwa hujapata nafasi ya kutulia, ulikuwa unapambana na ukuu wa jimbo na mavyeo na mambo ya mavyeo na mamlaka, wewe ulikuwa ni mtu wa kukaa na secretary, hawa watu walikuwa wangekombolewaje? Majengo haya yangejengwaje? Haya ndio alikuwa ameulemea huo moyo mpaka unatoboka. Hivi tunaelewana sawa sawa? Kwa sababu Mungu ana mambo ambayo ameyapanga ndani yako, lakini you have to have a private time. Somewhere you have to be very silent. Biblia inasema Elia alipoenda kwenye mlima akajilaza kwenye pango peke yake, Mungu alipita na kelele, zikapita kelele nyingi, akapita si ngurumo, sivichi mambo gani, akapita tetemeko. Mungu hakuwa kwenye hilo tetemeko. Usije ukasikia watu wana Mungu hakuwa kwenye hilo tetemeko, hakuwa kwenye hizo kelele, hakuwa. Lakini ilipofika mahali pa kimya, Mungu alisema na Elia pale pangoni. Kwa nini nasaka kuzungumza nini? Leo tunazungumza habari ya Torati ya Musa. Musa alipewa kitu mbele ya mke wake, alipewa akiwa kwa baba mkwe, alienda mpaka mlima peke yake. Alipokuwa peke yake, hapo ndipo Mungu alipompa Torati. Hivi are we together? Wako watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Lakini tangu umezaliwa una makelele, yani unaishi kwenye makelele, haujawahi kutulia. Hiyo ability iliyo ndani yako haiwezi kudhihirika. Haiwezi kudhihirika. I know myself, kwa sababu nimeona divine changes kwenye maisha yangu baada ya kupata nafasi ya kuwa na utulivu. Kiwango changu cha kuhubiri au kiwango cha uelewa, kiwango cha utashi hakipandi kwenye makelele. That's why mimi sikuwa likizo Januari hii. Sikuwa likizo kabisa, hata sijaomba hata ruhusa. Lakini niliondoka kwa sababu nilisikia sauti ya Mungu inaniambia, somewhere you have to be. Lazima uende peke yako. Ninaendaga mahali ambapo hata mke wangu haruhusi kukanyaga hapo. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Yes. Nilipokuwa huko kwenye retreat la Mungu, hakuna cha mama mchungaji, hakuna cha mtoto wa mchungaji, hakuna cha simu. Nilikwenda kukaa kwa mapadri, nilikaa kwa mapadri miezi mitatu. Niliondoka nikamwambia mama mchungaji, naenda kwenye silent place miezi mitatu. Niko kwenye mapito magumu na watu wamepanga mavita makubwa makubwa juu yangu. Nikamwambia nakwenda kukaa miezi mitatu. Kama mtoto akifa, peleka moshi uende ukazike, usihangaike kunitafuta. Kama ukifa, nitakuja kuona kaburi lako. Kama mamangu akifa, tafadhali nipelekee salamu. Yoyote kwenye familia ataondoka, I'm not around. Nataka kwenda mahali paka Mungu afanye mapinduzi, nione amefanyika. Now this is the changes, now you can see it. Ayo makofi ya toshi. Pigie Mungu vigelegele vya shangwe na hallelujah. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam hatujapata mahali. Mimi siku zote nimekaa kwenye vituo vya Wakatoliki, angalau unaweza ukapata utulivu. Lakini we have to have a forest. Tuwe na mlima, tuwe na pori fulani ambalo watu wanaweza wakaenda, pana facility na unaweza ukafika ukangana. Mimi nilimwambia Mwambeta, mimi nilikuwa nakwenda kwenye mlima, unashikilia mti unangangana na huo mti, unamwambia Mungu tenda. Nataka nikuambia ukiwa peke yako kuna kitu ambacho kitafanyika kwenye maisha yako, kuna kitu ambacho kitafanyika. Lakini meishi mno kwenye makelele. Una makelele ya madeni, una makelele ya hasira, una makelele ya ndoa, una makelele ya kuachwa. Yaani una makelele, umeachwa na mchumba wako. Unakumbuka tu vile vimisimisi vilivyokuwa vinakupigia pigiaga simu, vi reflection vinakuja. I miss you. Umekula na ameshakuacha, utajua. Hivi hebu lakini na kuomba, tafuta mahali uwe na private, mahali ambapo utakuwa peke yako kwa kitu ambacho Mungu atafanya kulingana na huduma iliyoko ndani yako. Mungu akubariki. Pigie Mungu makofi mengi. Na nimeona vyema kutoa ushuhuda huu, kwa kweli
Naweza ukatumia robo saa, ukapoteza robo saa, lakini ikaokoa maisha ya kwako na kizazi kijacho katika maisha yako. Ungempigia Mungu. Wangapi wangenielewa sawa sawa kwanza? Wangapi ambao wamenielewa? Lazima upate time to think. Ukiteuliwa kwenye new position, kabla haujaanza kazi, just go somewhere to think about that organization. Kwezi tu umekurupuka, umeteuliwa kuwa waziri, umeamka asubuhi na mimi naonaga watu mazuzu kweli. Yani mtu anaapishwa hapa, anatoka hapo nje, anaanza kutangaza, najua nitafanya, wewe tapeli, utafanya chochote. Uje fikiri. Unakuja kwenye usharika, nilipangwa usharika kwenye Chonyama. Break ya kwanza nilikwenda Mbeya, mbali kabisa Malawi huko. Nikaenda kukaa Kela. I think about this service. Mungu aliniambia habari ya evening glory Mbeya, habari ya morning glory Mbeya. Ninakataa, nasema mbona huko sio mjini Mungu, mbona kule Kijitonyama ni pembezoni. Mungu akaniambia nenda kaanze. Nikaja kwenye baraza nawaambia naanza morning glory, nasema morning glory sio, lakini evening glory kidogo. Tukabishana bishana, lakini tukasema tutaanza. Tulianza hapa na watu maelfu na mamia, na leo dunia nzima inatufuatilia. Chikwa ya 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 ya. You have to have the time to think. Kama umeteuliwa, umekuwa director of certain company, halafu unaamka tu asubuhi unaanza kufikiria, sasa ni huo ni uenda wazimu. Tumia nafasi, umepata position, unafikiri. Kuna wengine hata unachukua mkopo, una plani biashara. Hauwezi kuplani kwenye makelele. Mungu asemi na watu kwenye makelele. Kwa nini huduma nyingi zinakufa Jesse? Kwa nini wachungaji wengi wanashindwa kuendelea na huduma zao? Kwa nini leo kuna mipasuko kwa Wapentekoste manabii na mitume wanatokea asubuhi na jioni? Kwa sababu they don't have time to think. No place. Hawana nafasi ambayo na mahali ambapo wanaweza kwenda kufikiri. Na mimi nataka nikuambie, ndani ya mtu kuna uwezo mkubwa, na huo uwezo hauwezi kudhihirika mpaka amepata nafasi ya kufikiri. Kwa nini watu wengi wanaimba nyimbo hapa, wanazindulia hapa Kijitonyama, zinaishia makumbusho, wala hazifiki Mwenge? Hawakupata nafasi ya kufikiri. Lakini kuna walioimbia Tabora, barabara ya 13, nikiwa na meno mawili. Katika viumbe vyote vilivyoumbwa, binadamu kaumbika. Nakwambia nikiwasimamisha hawa, kwaya zote za hapa Dar es Salaam zitaketi chini. Wote watakaa chini, wale wataimba. Waliimba miaka hiyo. Kwa nini Chimbriz ameimba mpaka leo anasikika duniani kote? Time to think. Mwambie jirani yako time to think. Na huwezi kufikiri ukiwa kwenye makelele. Lazima upate nafasi ya kutulia na Mungu. Na Mungu anasema kwenye faragha, ili ubadilike kutoka Israeli, kutoka Yakobo uende kwenye Uisraeli, lazima ukutane na Mungu private. Inuka kwa miguu yako, pigie Mungu makofi. Jesse, asante kwa revelation hii. Naona Bwana amepanga jambo hili tangu asubuhi. Mungu akubariki. Sikuwa nimeprepare your speech, lakini Mungu amependa kupitia ufunuo huu. Pigie tena Mungu makofi ya shangwe. Hallelujah. Hallelujah. Unajua haya masomo mchungaji ni masomo ya kimkakati. Sio masomo. Wakati mwingine unaweza usipige makofi, na ninakuelewa. Kwa sababu haya ni masomo ya kimkakati. Ningekuwa naongelea mimi, unajua tunapenda, mimi na Pastor Kimaro tunapenda, kuna wakati tuna kamila asubuhi. Hayo una wakati unatulia darasani. Wangapi wanapenda haya madarasa? Yaani unafundishwa, unaingia ndani, ni muda tu. Kwa mfano hapo tumeacha kipengele cha kwa nini amani ya Kristo inaamua moyoni. Nikikupa sababu nne na maandiko. Lakini tuangalia kesho tuone nini itakavyofanyika. Lakini wangapi wamefanikiwa, wamebarikiwa sana? Sasa angalia ufunuo ambao umetoka. Upweke. Hatujamaliza kipengele cha tano cha maombolezo. Lakini hiyo upweke. Sasa wewe unaambiwa jitenge ule upweke, unasema unakemea, unaenda unakunywa koka mbili. Ngine ndio wale ambao hawajui neno, ingia kunywa pombe, wanafikiri ndio ina. No, Mungu ana haja na moyo wa maisha yako. Wangapi wamenielewa ninachozungumza hapa? Nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako. Kuna wimbo mmoja uliimbwa zamani, nataka kufanana na Yesu. Nataka kufanana nawe
Yesu we, nataka kufanana nawe. Unitumie upendavyo. Napenda kufanana nawe. Napenda kufanana nawe. Yesu we, napenda kufanana nawe. This is our prayer. Haya ndio maombi yetu. Oh, unitumie upendavyo. Napenda kufanana nawe. Sema Yesu. Napenda kufanana nawe. Yesu. Napenda kufanana nawe. Nitumie Bwana. Unitumie upendavyo. Napenda kufanana nawe. Inua mikono yako juu mwambie Bwana. Napenda kufanana nawe. Nitumie Bwana. Unitumie upendavyo. Napenda kufanana nawe. Sema tena Yesu. Napenda kufanana nawe. Nifanane nawe. Yesu. Napenda kufanana nawe. Unitumie. Unitumie upendavyo. Napenda kufanana nawe. Wewe ambaye umenyanyua mikono yako juu, nataka tuende mbele za Mungu ni kuongoze mafupi, maombi mafupi, lakini inaonyeshwa sijajua ni mtu mmoja au wawili, lakini naona kuna mtu ambaye anapata shida kwenye haja kubwa. Shida hiyo kubwa imemsumbua sana. Sasa ni, siwezi kukuita hapa, ni jambo la private, lakini ukipata nafasi utaweza kuonana na wazee ili uje uletwe tuweze kukuombea na hiyo shida itaisha. Nimejizuia kusema kitu, lakini naona kuna mtu ambaye umepata shida, umeenda huku na kule, hii shida imekuwa ni kubwa kwako. Pengine imetokana na constipation, sio wanaitaga, labda tumbo lani, labda uko unakula vitu vigumu au vyote, hii imekuletea shida kubwa. Yesu anataka kukuweka huru. Nyanyua mikono yako juu nikuombee. Tunazo dakika chache, nataka kuombea tu ili Mungu aweze kusaidia. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, umesema na mimi na kipekee jinsi ambavyo unatumia amani ya Kristo. Na mimi nimegundua Bwana, nimekuwa na mtu wa vitu vingi, sipati utulivu, na huku nikilalamika kwamba hujawahi kusema na mimi. Lakini ukweli ni kwamba nimegundua siku ya leo umekuwa ukisema nami mara nyingi, nami nimezarau, na kwa kuto kujua nimepata madhara mengi kwenye biashara zangu, kwenye shughuli zangu, kwenye mahusiano yangu. Siku hii ya leo ninaomba unirehemu, maana ni wewe unaye rehemu. Ulisema utaniondolea amani, agano la amani hautaliondoa ndani yangu. Kwa kuwa ni Bwana unirehemuye, Baba we mwingi wa rehema, ukalikumbuke agano lako la amani ya Kristo ambalo umeliweka ndani yangu. Hata kama nilikuwa nimekukosea nikakutenda dhambi kutokana na yale ambayo nilianena au niliyoyatenda, hata uliponikosesha amani bado nilifunga mkataba, na ule mkataba umenitesa. Leo hii nasogea mbele ya madhabahu yako, mbele zako Jehova, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba unioshe kama ambavyo umerehemu zile shuhuda tulizozisikia,
za watumishi wako. Ninaomba na mimi unirehemu, niweze kuanza upya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa anza kuomba wakati naendelea kukombea. Na kama wewe unaumwa moyo, ninaomba uweke mkono wako kwenye moyo. Pengine umesikia kile ambacho mtumishi wa Mungu amezungumza. Mungu kama alimponya yule mtumishi wa Mungu, anaweza kukuponya na wewe. Weka mkono wako pale kwenye moyo, na Mungu atafanya muujiza siku ya leo. Wakati wewe endelea kujiombea, mwambie Mungu, nisaidie kuanzia leo, acha amani ya Kristo itawale maisha yangu. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru mfalme. Asante kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupa. Angalia watumishi wako tumesimama Baba katika madhabahu hii. Baba, katika somo hili ambalo wakati mwingine inaonekana ni kama boring message, boring sermon, lakini it's so deep, it's so further established, it's so fundamental, Father, very crucial. Lakini Bwana, mara zote tumeangalia Bwana masomo mengine, lakini Mungu umetupa tena neema katika wiki hii, Jehova, nasi tumekuwa tayari kwenda kuleta chakula hiki kutoka kwenye meza yako. Baba, ninajua bado kuna chakula kingi. Unirehemu Bwana, ambaye Bwana umenipa zamu katika wiki hizi. Baba, ninakiri kwamba bado kuna mengi ambayo ulikuwa umeweka katika moyo wangu, na naona nimesha siku zimekwisha. Lakini Jehova, wewe uliye Mungu wa rehema, unisaidie Bwana, ukasaidie, ukainue na watumishi wengine, wakipekee na mtumishi wako atakayeanza wiki ijayo. Baba, kuendelea, Mungu, ninajua kwa namna moja au nyingine utaendelea kumtumia. Baba, maombi yangu ni hao ambao Bwana umewasaidia kusikia hicho kidogo. Pengine Baba ungeweza kutumia njia zingine, pengine zingine ziko so advanced, ambao kwa namna ambayo pengine level na viwango vya watu wako wanaweza kuwa ni vigumu hata kuvielewa Baba, lakini hata hizi kidogo ambazo umetupa kuzisikia, inaomba Jehova, Baba, tumebakiza siku ya kesho, na kesho Bwana tunahitaji nguvu na upako kwa ajili ya ukombozi. Baba, maombi yangu ni haya, ya kwamba utaendelea kutusaidia ili kile kitakachowezekana kiwezekane, na tutakuwa na amani. Lakini Baba, tunachoomba wale ambao wako hapa, Baba, acha amani, wale waliokuwa wamekosa amani, amani ikawaje ndani yao, Baba, wakabatizwe na roho ya amani kwa jina la Yesu. Pengine kuna watu wa hapa ambao hawajaokoka, Bwana, kuna watu pengine wako hapa wamerudi nyuma, waliokoka wakarudi nyuma. Pengine kuna watu wa hapa wamekosea mambo mengi, ingawa walikuwa wakisema nao. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaombea katika jina la Yesu, ya kwamba Baba, hawa pamoja na wale wanaotuangalia Baba kwa njia ya YouTube, popote watakapokuwa, Baba uwasaidie, acha neema ya Mungu ikaendelee kuwapigania, Baba uwainue. Baba, tunakushukuru tena na tena ulivyoweza kumokoa yule dada kule Uingereza ambaye angepoteza kila kitu. Ila kushukuru kwa ajili ya yule dada wa kule Marekani, jinsi ambavyo uliponya, pengine angekuwa amefungwa kutokana na yule mtoto. Lakini hao wote Bwana ulianza kusema nao, Baba, ninajua hawa ni wawili kati ya maelfu elfu. Baba, tunawaombea hata hawa ambao wanatusikiliza, ili kwamba wale watakaotusikiliza sasa, hata watakaotusikiliza miaka mingi ijayo, Baba, kwenye YouTube, Baba, hacha wakaendelee kujifunza, wakaendelee kuongozwa na wewe, uwashike na kuwapigania. Baba, pokea sifa na utukufu. Nami ninaomba yule ambaye anasumuliwa na moyo, wewe ni Mungu ambaye unaponya. Baba, lina achilia radi ya mbinguni ikapambane na kuvunja ile roho ya magonjwa ya moyo. Inakemea, inakuamuru shetani, inakuamuru katika jina la Yesu wa Nazareth. Toa mikono yako juu ya baba huyu au mama kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, angalia na yule mtoto wake pale nyumbani, ukamponye moyo. Baba, ninakusii ya kwamba Baba ukasababishe hata yule ambaye Baba na shida kwenye haja kubwa, upako ambao umeshuka hapa, wende Baba ukamtengeneze, weka operation Baba, ukapate kuziba yale ambayo alikuwa kitokea, na ile aibu na msiba uliokuwa umempata, leo hii ikawe ni mwisho katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa na tukufu, wewe umestahili heshima. Nani anaweza kufanana na wewe katika
Baba asante kwa ajili ya jioni ya leo na usiku huu. Umesema na watoto wako waziwazi, uwabariki kwa neno lako. Sasa zikubali dhabihu na sadaka zetu ambazo tunazileta mbele za uso wako kwa moyo wa utulivu na kutulia na kunyamaza. Baba uondoe mahangaiko ya kila namna. Amani yako ipitayo akili za wanadamu. Umesema amani yangu ninawapa, amani yangu ni wapavyo, si kama ulimwengu utoavyo. Basi Mungu kapate kusema na kanisa lako, uwafunike na nguvu yako ya kimbingu, uonekane katika maisha ya watoto wako, washike na mkono wako ulio hodari, wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Naziombea nyumba zao na uombea usiku huu wanapoondoka hapa, walinde njiani, kila mtu mfunike kwa damu yako ya thamani, tangu sasa na milele. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, uitwe heri na mbarikiwa, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba sasa kwa haraka uchukue sadaka yako nzuri, sadaka ya pekee. Mwambie, e Bwana, niumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Nipe utulivu wa nafsi yangu. Toa sadaka yako nzuri unayesikia ukishuhudiwa na Roho Mtakatifu unapoondoka kwenda nyumbani. Mungu awabariki na muwe na usiku mwema. Amen. Pale nje pana nakala za vitabu. Tafadhali endelea kupata nakala ya vitabu pale nje. Asante. Praise him. Moyo wangu watamani kuwa nawe Yesu. Hallelujah. Kila mara, kila saa, niwe nawe Yesu. Moyo wangu watamani kuwa nawe Yesu. Kila mara, kila saa,